wepesi ambao ataelewa jinsi ya kusimama kwenye zamu yake katika jina la Yesu Kristo. Uwezo wako na nguvu zako na neema yako ikadhihirike juu ya watoto wako katika jina la Yesu Kristo. Tunayaweza mambo yote katika utupaye nguvu. Amen. Kichwa cha somo tulichonacho kinasema mambo muhimu na ya kukusaidia kwa ajili ya kuombea ndoa. Mambo muhimu na ya kukusaidia kwa ajili ya kuombea ndoa. Mwanzo 34 mstari ule wa 9 hadi 12. Mwanzo 34 ule mstari wa 9 hadi wa 12. Neno la Bwana Mungu linasema hivi: mkaoane na sisi, mtupe sisi binti zenu, nanyi mkatwae binti zetu, nanyi mtakaa nasi na nchi hii itakuwa mbele yenu. Kaeni kwa kufanya biashara humo, mkapate mali humo. Shekemu akamwambia babaye yule msichana na nduguze, na nikubalike machoni penu, mtakavyoniambia nitatoa. Mjapoongeza sana mahari na zawadi nitatoa kadri mtakavyoniambia, lakini mnipe huyu msichana awe mke wangu. Wana wa Yakobo wakawajibu Shekemu na Hamori babaye wa Hila, maana amemharibu Dina umbu lao. Hapo tunazungumza kwanza swala, nimesema ni Mwanzo 34 ule mstari wa 9 hadi 12. Hapo tuko tunazungumza juu ya swala la Dina binti Yakobo na akina Hamori au na akina Shekemu. Huyu kijana alitokea kumbaka huyu binti na binti akamja mzito, na wakaamua kwamba baba zake kijana wakasema tuko tayari kumuoa, lakini wakawa wanasema kwa gharama yoyote. Yaani kama ni mahari, wajapoongeza sana mahari, wajapoongeza sana zawadi, wakasema wako tayari kutoa. Na hii ndoa ilikuwa ndoa ya ajabu sana. Ukiwasikia hawa watu kitu wanachokisema, unagundua haikuwa ndoa ya kawaida waliokuwa wanaitaka. Anasema hivyo mstari wa 9, anasema mkaoane na sisi, mtupe sisi binti zenu, nanyi mkatwae binti zetu, nanyi mtakaa nasi na nchi itakuwa mbele yenu. Kaeni na kufanya biashara humo, mkapate mali humo. Mkapate mali humo. Kaeni na kufanya biashara nasi, mkapate mali humo. Swala la ndoa hii kwa ujumla lilikuwa kibiashara zaidi kuliko kimahusiano zaidi. Sijajua kama kuna watu wengi sana wanaelewaga kwamba mahari ni agano na ni makubaliano ya watu walioamua kupokea mahari na kutoa mahari. Na tunavotoa ile mahari, kuna vitu ambavyo tunaruhusu viende kwa wale tuliowapa mahari, na kuna vitu tunaviruhusu vitoke kwa wale tuliowapa mahari vije kwetu. Hao watu walikuwa wanatengeneza uhusiano na familia ya Yakobo baada ya kujua baraka zilizomo. Kwa walichokuwa wanataka ni kuhamisha utajiri wa mzee Yakobo uje kwa kina Shekemu au kwa kina Hamori. Na ikafika mahali wakasema kama ni hivyo, tukubaliane kwamba wanaume wote watairiwa, wanaume wa upande wa Shekemu au Hamori, kwamba watairiwe wote kwa ajili ya binti huyu mmoja tu, kwa ajili ya Dina tu, binti Yakobo. Wakaamua kwamba wakasema kama mnataka kumuoa umbu letu, dada yetu, tukubaliane kwamba inabidi kwamba wote mtairiwe. Kwa hiyo wanaume wa mji mzima au wa ukoo mzima. Sasa kuna koo nyingine, achana na hizi koo zenye watu 10, zenye watu 20, kuna koo nyingine zenye maelfu ya watu.
wakakubali watatahiriwa kwa ajili ya binti huyu mmoja. Na si kwamba binti wamekubaliana na kijana, bali ni kwamba imetokea ni kama swala la kubaka, lakini hapo hapo likaonekana linaweza likatumika kama kigezo cha kuunganisha familia mbili, pamoja na kwamba iko kimakosa. Kwa hiyo nianze na wewe namba moja, kwa wale ambao wanaandika. Ndoa ni wito, ila sio kila ndoa ni wito. Ninazungumza hivyo kwa sababu gani? Swala ninavyotaka kukuambia kwamba ndoa ni wito, nyingine sio wito. Si kila mtu anaweza akabeba madhaifu ya mke wangu, na si kila mtu anaweza akabeba madhaifu yangu. Lakini mimi na mke wangu, mimi naweza nikabeba udhaifu wake kwa sababu nina wito wake. Nina wito na yeye nimeitwa kwa ajili yake, na mimi nimeitwa na yeye ameitwa kwa ajili yangu. Kwa kuna udhaifu mwingi tu anaweza kaubeba wa kwangu kwa sababu ana wito. Lakini jambo lingine, kuna ndoa ambazo zimekaa kimaslahi au kibiashara, na ndio maana hii wanasisitiza sana habari ya nini? Wanasisitiza sana habari ya biashara. Hawasisitizi kwamba wao wataenda kuishije, wanasisitiza kwamba tukae na nyie tufanye biashara. Wanasema je, mali zao, kuna msana anasema je mali zao na mifugo yao haitakuwa ya kwetu? Kwa sababu kuna uhusiano ambao ukitengeneza kwenye familia nyingine, unaweza ukahamisha utajiri kwenye familia hii ukapeleka kwenye familia nyingine. Ukikuta familia za Kiarabu huwa wanaoleana kabisa kwa wenyewe kwamba huyu hii inaoleana. Kuna mzunguko ambao uko katikati, wanasema tunahofu utajiri unaweza ukahama. Kwa hata kama ni wewe Mswahili ukimpenda wanakuambia itabidi uje uhamie huko kwa mwanamke. Sio kawaida, lakini kwa taratibu zao ndivyo walivyo. Sasa na hii ilikuwa na milolongo ya namna hiyo. Kwa hiyo kuna ndoa nyingine za bahati mbaya zinafanywa za bahati nzuri. Bwana asifiwe. Nasema hivi, ngoja nirudie. Kuna ndoa nyingine za bahati mbaya zinafanywa za bahati nzuri. Na hizi zimekuwa zikisumbua watu wengi. Kuna watu wameoa kwa ajili ya tamaa. Kuna watu wameolewa kwa ajili ya tamaa. Kwa walichofuata si upendo. Kuna upendo alafu kuna tamaa. Tuko pamoja? Kuna upendo alafu kuna nini? Kuna tamaa. Lakini ndoa inatakiwa iwe na upendo na kutamaniana. Wangapi wananielewa? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninachotaka kukusisitizia, nimesema narudia tena, ndoa ni wito. Haki ya nani? Nakwambia kuna madhaifu ya mtu mwingine ukiangalia ndio unasema ningekuwa ni mimi nisingekuwa humu ndani. Ningekuwa nishakimbia saa nyingi. Unanielewa? Sasa kwa sisi ambao tumeshazoea kukutana na vibomu vya ndoa, tunajikuta kuna nyingine tunasema kwa hii oje kutumiwa message za kuombea ndoa au nyingine. Unajikuta unaamka usiku unaombea ndoa hii moja tu. Na saa nyingine unaweza kaanza hata saa 8 mpaka asubuhi. Jinsi unavyoona ile ndoa kitu kinachopita humo ndani. Na saa nyingine ukakuta kwamba iliunganishwa, ile ikaunganishwa kwa bahati mbaya. Haleluya. Si kwamba zilizounganishwa kwa bahati mbaya ndizo zenye mshike tu. Hata zilizounganishwa kwa kusudi la Mungu, hasa hiyo uliobeba kusudi la Mungu, vita yake si ya kitoto. Wala usitegemee kwamba ukasema kwamba hapa unajua ni ile ya kina Amori na Dina ilikuwa ni hivi. Ndoa ni taasisi inayotegemewa kutengeneza familia. Kuna vizazi ambavyo shetani anataka kuvivuruga kwa kutumia ndoa.
Tunaposema kiwango cha maadili kimeshuka, unafikiri tunazungumza kiwango cha maadili kimeshukia wapi? Kimeshukia kuanzia kwenye familia. Sio kwamba kimeshuka tu huko mtaani. Kimeshuka kuanzia kwenye nini? Kimeshuka kuanzia kwenye familia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nirudie tena. Ndoa ni wito. Na tatizo unalopambana nalo, mwenzako anaweza asipambane nalo, ile wakapambana nalo. Wakati wanasema kwamba ndoa yangu ina shida, kuna wenzako ambao ndoa yao ina amani, ila hawana mkate wa kuweka mezani juu. Lakini shida imetokana na nini? Na swala la ndoa, kusudi lililobebwa hapo katika. Na ndio maana nawaambia watu kwamba usifananishe ndoa ya mtu na mtu. Wakati huo unalia unasema kwamba mke wangu hana kazi au mume wangu hana kazi, kuna mwenzako analia anasema hii kazi imembana sana mke wangu, hii kazi imembana sana mume wangu. Unanielewa? Sasa unapoangalia hivyo namwambia kwamba kwa hiyo inakuwaje? Yani anamwambia kwamba yani hapa nyumbani kuonekana kwenyewe ni shida. Ni nini? Ni shida. Kwa kuna namna ambayo kila ndoa ina mambo yake. Lakini huyo naye anajua wito wake na jinsi ya kufanya nini? Ya kupambana naye. Ndio maana nakwambia saa nyingine hata ukizipeleka kwa wachungaji, wanaziangalia wanasema wewe tuombe tu amani ya Mungu na wale uko ndani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa turudie kwenye ile eneo la Mwanzo 34:9-12 kuwasaidia wale ambao umeingia sasa hivi. Na kichwa cha somo tulicho nacho ni mambo ya muhimu ya kukusaidia kwa ajili ya kuombea ndoa. Sasa tuendelee na semina yetu. Tuendelee na hilo eneo. Kwa hiyo unagundua kwamba hawa akina Shekemu walichokuwa wanatafuta, walikuwa wanamtafuta binti wa nani? Binti wa Yakobo, si ndio? Wamuoe, waunganishe zile baraka zake. Amen. Kwa sababu kuna familia zenye baraka. Na familia zote zina baraka. Ila shida ni jinsi ambavyo shetani anazichakachua. Familia zote huwa zina baraka. Ila ni lile vurugu linalopita la shetani kwa ajili ya kuvuruga familia sio na nini? Isiwe na baraka. Sasa lazima utambue kwamba kama uko kwenye ndoa iliyokuwa uliingia kwa msukosuko kama Dina, wakaunganika na Shekemu, lazima ujifunze vipengele vya kutubu, kuomba rehema mbele za Mungu, kwamba akurehemu na asamehe. Maana anasema kuna saa niliwaza kwa upumbavu wangu. Saa nyingine labda ulioa au uliolewa kwa kuhurumia mtu. Wakati ninaomba habari ya kuoa, nilienda kwenye semina ya mhubiri mmoja. Yule mhubiri akawa anasema hakuna kitu kigumu kwamba uwe mtumishi ambaye unaomba kuoa, alafu akaja binti mwenye tatizo la kuolewa, alafu anaomba umuombe aolewe. Unaweza ukajikuta umeingia kumsaidia kwamba umuoe. Sasa lazima ufikirie utaoa wangapi. Kwa hiyo semina yote sikusikiliza. Niliondoka na lile neno tu, kwamba sasa ninapozungukwa, huyu anasema naomba maombi, naomba niombewe nimeachana na mchumba, sijui nimhurumie. Huyu anasema sijui nimeombewa na ninapata shida gani, naomba niombewe. Huyu mwingine sasa unaangalia sasa sijui nimhurumie mmoja. Mwingine anasema kwamba shangazi amenikimbiza nyumbani, mama amenikimbiza nyumbani. Kwa kuna namna ambayo unajikuta kwamba unaweza kusema ngoja nimsaidie Mungu ukamuoa, kumbe sio mkeo. Sio mkeo, ila umemhurumia mtu tu. Sasa utakapofika huko mbele ndio utajua gharama ya zile huruma. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama uliingia namna hiyo inakuwaje? Tunarudi pale pale. Swala la kutusaidia kutoka kwenye matatizo yote tulionayo, ni lazima tujifunze kufanya toba
kwa ajili ya ndoa zetu. Tunarudi pale pale. Kufanya toba. Na lengo la kuoa au kuolewa lilisababishwa na nini? Pengine ni mchungaji wako alikwambia kwamba inabidi umuoe ile binti, unaona hapa kanisani anaomba kweli, alafu hamna mtu akumuoa. Hebu jitahidi umuoe. Huyu mwingine anaimba sana na kusifu sana, inabidi ujaribu, jitahidi hata umuoe mabinti ili wakae huko kanisani, praise and worship isiame kanisani. Sasa bwana, kwa jinsi ambayo walifanyaga uchunguzi, wanasema kuna saa nyingine mtu anaweza akaficha tabia miaka 2 au na zaidi hapo kidogo. Sasa zikija zikibunguruka, hivi ni huyu alikuwa anaabudu vile pale kanisani au ni nani? Hivi ni huyu alikuwa anaomba vile kanisani au ni nani? Hivi ni huyu alikuwa anaomba vile pale kanisani au ni mwingine? Kuna watu wanakumbana na matatizo kama hayo. Lakini kwa sababu ya tamaa iliyokuwepo kati ya Dina na Shekemu na Hamori, ilisababisha shida. Kuna mashambulizi mengine yanapangwa kabla haujaoa. Kuna saa shetani anapanga uoe nani au uolewe na nani mapema. Lakini kuna saa nyingine, achana na shetani, tamaa zetu wenyewe tu. Sasa umeingia au umeshawishiwa kutokana na ushawishi wa mtumishi. Kati ya kitu ambacho hatufanyagi mimi na mke wangu ni kumshawishi mtu aolewe na fulani au kuoa na fulani. Ukija tunakwambia si mmependana, ngoja tuliombe. Na kuna madhabahu zetu maalum tumejenga. Ukija ukipita tu, kama ni ya Mungu inaendelea, kama si ya Mungu haiendelee. Tumezijenga kabisa, ziko vizuri kabisa. Hata sasa hivi iko hai, nafanya kazi. Kama si ya Mungu, ukija tu utasikia tu huko unapigiwa simu za kimajanga kwamba zimeporomoka. Ni baada ya kuona mazingira ambayo huko mwanzoni yamepita kwa watu wengi. Kwa sababu kuna mtu kuomba, kuna mtu kushawishiwa. Mmoja mtu mmoja alikuja akaniambia kwamba nimeambiwa na mchungaji ni muoe binti fulani. Lakini hakuwa mwazi kwanza, akalinda heshima ya mchungaji wake. Nikamwambia hili jambo unaonekana umeshawishwa na mchungaji. Ila kwa sababu umekataa kulithibitisha, Mungu atalithibitisha tu. Nikawa bahati mbaya ni ndugu yake au nzuri ni ndugu yake, kwa maana huyu mtoto bali ndugu anataka kwenda kuingia ni pagumu sana. Tusaidiane kuomba. Nikamwambia usipate shida. Nikakutana na yule ndugu nikamhoji maswali mengi sana. Paka akamrudile ndugu yake akamwambia yule sio mtumishi yule. Yule anauliza maswali mengi kuliko hata askari. Ameniuliza maswali ni mengi. Lakini ameniuliza swali moja. Huyu mwanamke umepewa una mtu umepewa na Mungu? Akaniambia ile swali limeniumiza sana mpaka sasa hivi najiuliza. Anafikiri ni mimi nilimuuliza, kumbe ni Roho Mtakatifu aliweka swali ndani yangu. Amekaa baada ya siku akaenda akakuta yule mwanamke si wa kuoa wala nini, ni kitu kingine kabisa, hafai hata kwa matumizi ya ndoa. Lakini swala nini? Vingine wanasema ni vya kuchunguza pia. Amen. Lakini kitu ambacho nasisitiza mimi ni hizi toba za ndoa na familia ambazo mara nyingi pia hatuzifanyi. Sasa angalia kitu kingine. Kwenye pointi zangu ambazo nimeandika, walichokuwa nasisitiza wao ni biashara. Kwa ndoa inaweza ikatumika kibiashara. Tuko pamoja? Ndio maana tangu fulani aoe huko kwetu utajiri umehamia kwao. Tangu fulani aolewe kule utajiri utajiri ule wa kule kwa mume wake umekuja kuhamia huku kwetu. Ni vitu ambavyo vipo. Na vingine vina, kwa sababu ile mahari inapotolewa, ndio maana watu wengi sana wakumbuka kutubu kwa ajili ya mahari. Sijafika huko mbele. Unajua ni kwa nini watu wengi wanasisitiza lazima iwepo mahari ya pombe? Lazima iwepo mahari ambao lazima mzee wa familia ikubali, mzee wa ukoo.
ambao hao wazee wa ukoo wanachukua hiyo pombe wanaipeleka kwenye makaburi ya wahenga au makaburi ya mababu, wanaipeleka humo. Alafu wakiipeleka humo, kuna mzee lazima kwenye familia akubali kwamba aseme huyu aoe kwetu au huyu huyu aolewe kwetu. Sasa kuna mila ambazo ziko ndani ya mahari, na kila familia ina mila zake ambazo wanazitumia. Amen. Kila familia moja, kila ukoo una mila zake. Wengine wanasema kwamba ukija hapa njoo na sijui na blanketi la bibi, njoo na vitu. Sisi hatukatai, ni vitu ambavyo vipo. Lakini kuna vitu vingine ambavyo unaingizwa kwenye sheria za miungu ambayo baadaye inakuja kukugharimu sana. Na ndio maana wengine wanasema kwamba yani toa, hata kama mnasema ng'ombe wangapi tutatoa, hata kama mnasema vitu vingapi tutatoa. Wanachokilenga, hawalengi eneo moja, wanalenga eneo la hiyo familia inayoanzishwa ianzishwe kwenye misingi ya kwao. Haleluya. Sasa angalia, hii hapa ilikuwa imejengwa kwenye msingi wa kibiashara. Hebu sema biashara. Hawa ndugu walikuwa wafanya biashara. Wakasema tunataka walikuwa wanaangalia mali za mzee Yakobo. Je, hazitakuja kwetu? Kwa hiyo kwenye ndoa kuna swala la biashara. Sitaka nisahau wakati fulani. Binti mmoja alipata ujauzito. Alipopata ujauzito, mwanaume aliyempa ujauzito akaukataa. Akatokea mtu mmoja, kijana mmoja, akasema mimi niko tayari kumuoa na ninakubali hiyo mimba. Mimi namchukua mtoto binti na muoa. Kamuoa kwenye nchi fulani. Kumbe yule walikuwa na kambi yao, wanataka kukuza imani yao. Kwa akachukua yule binti akaenda akapelekwa kwenye kambi ambayo vijana na wake karibia 10. Na walipopelekwa kule ni kisiwa cha ajabu ambacho ni kigumu hata kutoka hata kwenda mahali popote, ni kugumu kweli kweli. Kule kijana, mabinti wengi waliokuwa kule wamepelekwa kule, hakuna mawasiliano ya simu, hakuna cha nini, na wana wakunga wao wa kuzalisha kule. Kwa hiyo ni kwamba wanaendelea kuzaa na kuongezeka, kuzaa na kuongezeka. Kule binti alikuta wenzake wako kule wanapikiana kama shule. Leo ni maharage yanapikwa kwa kambi nzima, inapikwa, vitoto vinaendelea kuzaliwa. Binti alifikiri amepata msaada, kumbe amepata maangamizi zaidi. Sasa unaweza ukasema kwamba ilikuwa ni ndoa, kumbe haikuwa ndoa. Ilikuwa ni jinsi ya kuongeza kambi ambazo hata si za kimungu. Hivi ni vitu vya kuangalia. Sasa hiyo Shekemu naye alikuwa anapiga mahesabu kama haya. Je, nikioa kwenye familia utajiri si unakuja kwetu? Alafu akitaka kutuua watauaje ushemeji zao? Sasa mwambie, kuna viapo vingine mimi nikitaka kukupiga na shindwa kukupiga kwa sababu kuna uhusiano wa damu uliopo, achana na uhusiano wa kiroho. Na kuna viapo ambavyo vinalindwa, na ndio maana kwenye wale ambao wanaenda kwenye send off na kwenye mahari, mara nyingi na kwenye send off na kwenye harusi wanasema hivi, sasa wewe binti kwako wewe, mfano kama ni mimi, wanasema wewe kijana kwako sasa wewe ni Mwanza, na wewe binti kwako sasa ni Kilimanjaro. Umeona nilichosema? Umeelewa nilichosema? Wewe Swai kwako sasa ni Mwanza kwa mke wako, sawa, na wewe mke wake Swai kwako ni Kilimanjaro, sawa. Kwa hiyo kama mimi nitakuwa na uchawi na upeleka Mwanza, sawa, na kama yeye atakuwa na uchawi na upeleka Kilimanjaro. Ndio maana wanasema kwamba kuna familia zilikuwa hazina uchawi, zimetoa wapi? Zimetoa kwenye ndoa. Haleluya. Sasa unapokumbana na matatizo, ndio maana mnasema kwamba kuna uchawi mkubwa sana kwenye familia, hatukutaka kuwa nao na vitu vingine. Kuna mwingiliano mkubwa, maana yake kuna jinsi ambavyo ndoa inaweza ikaingiza swala la kiuchumi kwenye familia nyingine, na kuna jinsi ambavyo inaweza ikaingiza swala la uchawi kwenye familia nyingine. Kwa kuna familia zenye uchawi ambazo unaweza saa nyingine ukaolewa, saa nyingine wanataka wakakumalize kiroho, badala ya kuwa mwombaji uwe muangaji.
Na hivyo katika koa ni mambo ambayo tunakutana nayo. Sasa lazima ujiandae na lazima uanze kuomba tofauti. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ndicho kitu kinacholeta habari ya unaosikia watu wanaoa wake wengi. Kwa sababu kinachoolewaga sio mke, sio kwamba ni urijali. Tuulizane tu vitu vizuri. Unajua kama unajua kuchunguza vitu unajikuta unakuwa Mswahili kweli. Maneno mengi, kazi kidogo. Unaambiwa kama una uwezo wa kucontrol nyota za wanawake wanne. Sawa sawa? Kwa huyu kama nyota, sasa nikizungumza nyota inakuwa rahisi kuliko nafsi, si ndio? Huyu nyota yake ni ya mabasi, kwa hiyo unamuoa ili biashara ya mabasi ipitie hapa. Sawa sawa? Huyu nyota yake ni ya petrol station. Sawa sawa? Kwa ukiwa huyo na petrol station, ina maana kwamba biashara ya petrol station inaanzia hapo. Sawa? Yule ya kwake ni ya mambo ya vyeo, kwa hiyo unapitisha cheo pale. Yule mwingine kule nafasi yake ni ya ufugaji na kilimo, inapita pale. Na ndio maana hawa watu wale ambao wameshika hiyo imani kisawasawa, hawaoaji bila kumpeleka kwa mwanamke akasoma mikono yake. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Kwa unavyosikia habari ya kwamba hawa jamaa walikuwa wanatafuta biashara, kufanya biashara na kuingiza familia kwa mzee Yakobo kwa nguvu, sio kwa nguvu na mbinu zote zile. Na ndio maana watoto wa mzee Yakobo walivyogundua ule mfumo, walikuja kuambia mkubalini kutahiriwa wote. Mji mzima ukakubali kutahiriwa. Walivyosubiri vidonda vimekuwa vikali, siku ya 3 wakawavamia, wakawaua wote, wakaondoka na dada yao. Bwana Yesu asifiwe. Sasa waliamua kuua hivyo. Je, wewe nani atakusaidia? Wewe una damu ya Yesu ya kukusaidia kuingia kwenye toba. Haleluya. Haleluya. Kwa kama umeshaingia, maana sasa tunazungumza na watu wenye ndoa, unajua kama umeshaingia, jifunze kuingia kwenye toba ya kina. Acha kumlaumu mwenzako, acha kumlaumu mke wako, acha kumlaumu mume wako. Achana na hivyo vitu vya kulaumu, huwezi kufika mahali. Wanaambia hivi, huo mzigo ni wa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna rafiki yangu mmoja nilifanikiwa kuongea na wazee sana. Ananiambia kwamba kuna wakati alikuwa anaibiwa mali zake na vitu vyake. Akagundua anayemwibia ni mke wake. Akaenda kwa rafiki yake mwingine akamwambia, nimegundua ninaibiwa na anayeniibia ni nani? Ni mke wangu. Yule mwenzako akamwambia, kwa nini hizo hela anazitumia kwenye vitu? Akasema kuna vitu amenunua sio vitu gani huko. Akamwambia, sio shukuru unaibiwa na mkeo. Yule ndo akala. Anasema, yani mimi nishukuru unaibiwa na mke na mkeo. Sio shukuru unaibiwa na mkeo. Fulani ameibiwa sijui na nani huko, na ajua hizo hela zimeenda wapi, sijui vitu gani. Akasema, haya ni matatizo ya ndoa, lakini sio shukuru kwamba kuna hizo zinazoingia, anachoiba ni kidogo kuliko wala anaiba zote. Walikuwa hawajaokoka wanashauriana namna hiyo, na wakafika mahali pa kusema shukuru kwa ajili ya hilo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unapokumbana na haya matatizo, hujui aliyekuingiza hapo ni Shekemu, hujui aliyekuingiza hapo ni Hamori, hujui aliyekuingiza hapo ni Tamar. Unapokumbana na matatizo kama haya, Biblia inasema ninachukia kuachana. Maana yake huwa ndoa haivunjiki. Ndio maana unasikia hivi, ndoa ya Kikristo haivunjiki. Amen. Sasa tatizo sio kuvunja ndoa. Swala ni kutafuta suluhu. Sasa hawa akina Shekemu na akina Yakobo na ndugu zao na watoto wa Yakobo, akina Dani na akina Benjamin na wengine wale, walikuwa na mambo yao wenyewe, akaamua kwamba dada yetu tunaenda kumtoa kule. Hapa tutaua kila mtu aliyoko kwenye mji. Na walitegesha kweli. Walitegesha, unajua kidonda chochote siku ya 3 ndio kinakolezaga maumivu. Wakasubiri ile siku ya 3. Wanavamia mji mzima, wanaume wote wamelala chini. Uwa wote wakamaliza, alafu wakaondoka na dada yao. Nafikiri walikuwa wanaona kitu gani?
Walikuwa wanaona jinsi ambavyo utajiri wao na heshima na vitu vingine vinaondoka, vinahamia wapi? Vinahamia upande mwingine. Kwa kwenye ndoa, pamoja na kwamba lazima kuna vitu vitahama na kwenda, lakini kuna vitu vinaweza vikashare tu, kwamba zile familia mbili zikafanya nini, zikawa zinaendelea kwenda vizuri, zinaendelea kwenda vizuri. Na ndio maana wewe ukaitwa kwenda kwenye nini, kwenda kwenye hiyo familia. Sasa angalia kigezo kingine walichokuwa nacho. Angalia msisitizo kwamba wajapoongeza mahari na zawadi, unaweza ukajiuliza hao watu walikuwa wamekusudia kitu gani? Wanawaambia kabisa mzee Yakobo, na mjapoongeza zawadi na mahari, mjapoongeza, sisi tuko tayari kulipa. Amen. Mjapoongeza zawadi na mahari, yaani ile habari ambayo mnasemaga watoto wa mjini wanasemaje, unaenda unalialia mahari kwamba sijui nimekuwa kubwa sana nihurumieni, na ndoa moja mpaka kesho ndo wanataka kufunga harusi. Yule kijana anamtuma nani, anamwambia bibi harusi, waambie baba zako mimi sijiwezi sijui na nini. Kwa hiyo tunaletewa zile nani, tuko jioni pale, kesho ndo harusi. Jamani, mambo kule ni magumu. Nikafika mahali nikamwambia wale wazee, nikamwambia jamani, huyu kijana madam ameshafika hapo alipofika, anamuoa binti yetu, hii inakuja kuwa familia moja, hebu tusameheni hivyo vilivyopo, mwambieni aoe. Tukakaa pale tukaangalia, na wale wazee wakaniangalia. Nikaambia kwani anacho tunania hapa ni kitu gani? Sipi shilingi ngapi? Sipi imefika $2 kitu hili sipi tutamsiji. Kwa wameshakubaliana, wameshafika hapo tulipo, jana tumetoka kwenye send off, hebu tumalize biashara ishi. Wakapiga simu kwa yule mshenga, akamwambia bwana, harusi endelee kama kawaida bwana, hakuna shida yoyote, tuendelee maana wote ni watoto wetu sasa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna vitu ambavyo kwenye mahari huwa vinawekwa kama vigezo, lakini saa nyingine ni kwa ajili ya kuteka upande mwingine. Ni kwa ajili ya kuteka upande mwingine. Na kama haujachunguza vizuri, ndio maana unapopeleka mahari jitahidi kuombea. Najua wengine ni watu wazima, sasa ndio mnasaidia tu kupeleka mahari. Lazima mjifunze kuziombea. Amen. Lazima mjifunze kuziombea vile vitu mnavyopeleka, lakini hata vile vinavyopokelewa mjifunze kufanya nini? Mjifunze kuviombea. Msisitizo wa mila ndipo pale unapokuwa, na wale wazee wa kimila wanakuwa ni wakali kweli sana. Lazima lete hiki, kuna kapombe hapo, hata kama hamtaki pombe leteni kitu kinachofanana kidogo na pombe, lakini wanajua kabisa kwamba hii familia tunataka tuingize kwenye mfumo wa kwetu. Lakini kwa njia gani? Mnanunua wenyewe. Kwa nini? Kwa hela zenu. Yaani mnanunua matatizo. Kwa nini? Kwa kutumia hela zenu. Ndio maana unapotaka kupeleka kwenda kwenye swala la mahari, lazima mjifunze kuombea vizuri. Lakini sasa tunasema wale ambao tulipeleka sasa. Tulishapeleka, si ndio? Na wengi hapa tulishapeleka na wengine tumeshapelekewa, si ndio? Cha kufanya ni toka kuhusiana na zile mahari, kwa sababu zingine zimebeba vitu ambavyo sio. Na naingia kwenye hicho kipengele vizuri sasa, kwa sababu nataka niingie namba 2. Namba 2 ni nguvu ya miungu katika mahari na mila. Bado niko hapa. Nguvu ya mahari, nguvu ya miungu katika mahari na mila. Yeremia 44:17-18. Yeremia 44:17-18, neno la Bwana Mungu. Yeremia 44:17-18, neno la Bwana Mungu linasema namna hii: lakini bila shaka tutalitimiza kila neno lililotoka katika vinywa vyetu, na kumfukizia uvumba Malkia wa mbinguni, na kummiminia sadaka za vinywaji, kama tulivyotenda sisi na baba zetu na wafalme wetu na wakuu wetu katika miji ya Yuda na katika njia kuu za Yerusalemu. Maana wakati huo tulikuwa na chakula tele na kufanikiwa, wala hatukuona mabaya. Lakini tulipoacha kumfukizia uvumba Malkia wa mbinguni na kummiminia sadaka za kinywaji, tumepungukiwa na vitu vyote na kuangamizwa
kwa upanga na kwa njaa. Angalia hawa watu walichokuwa wanasema, walikuwa na sadaka za kupeleka kwa miungu, tena nyingine ni za vinywaji, na hii ilikuwa ni miungu ambayo imetawala kwenye mbingu, na ni miungu ambayo ilikuwa inaabudiwa kwenye lile eneo, ni miungu ambayo ilikuwa inasimamia uchumi, ni miungu ambayo ilikuwa inasimamia mpaka ndoa. Na hawa walikuwa wanasema kwamba tulipoacha kumtolea sadaka za kinywaji na vitu vingine, kuna namna ambayo wamefilisika. Sasa ndo maana ukienda kwenye, sijajua, nina maswali kadhaa hapa. Je, unajua mahari inapokelewa na nani, na baadhi ya mahari inapelekwa wapi? Familia zilikuwa zimeunganishwa na huyu Mungu, huyu Malkia wa mbingu, zilikuwa zimeunganishwa familia zote. Kwa mlikuwa kama mnapokea sadaka ya mahari, mnapoambiwa kwamba leteni pombe kiasi fulani, na leteni aina nyingine ya pombe kiasi fulani. Kwa sababu nyingine wanakuambia kwamba leta whisky, hiyo sijui ni ya Njomba, leta sijui nani mbege sijui ni ya nani, au leta rubisi sijui ni ya nani, au leta ulanzi sijui ni ya nani hiyo, alafu leta na ile nyingine sijui ni ya nani hiyo, alafu zote wanazichukua, kuna wazee wanazichukua, alafu lazima mojawapo iende kamimino kwenye nini, kamimino kwenye kaburi la mungu wa familia au mzimu wa familia, naende na mimino kule. Sasa ikishaenda kumiminwa kule, ina maana ile ni sadaka imetolewa kati ya zile mahari zilizotolewa, ikamiminwa kwenye nini, kwenye kaburi. Kwa hiyo ina maana ile familia imeunganishwa na roho ya ulevi iliyoko kwenye familia. Ndio maana kuna ulevi mwingine unaweza ukashughulika nao ikawa ni kazi ngumu kuliko unavyofikiri, kwa sababu ulevi haujaanzia kwenye hii ndoa ya kwanza. Ulevi umeanzia kwenye vizazi vilivyopita, na ulevi ule umeunganishwa na ile madhabahu. Na wale wazee ukiwaambia kwamba nataka nilete kitu kingine, wanakwambia hapana, hiyo utatuletea shida kwenye familia, kutatokea njaa, kutatokea mauti, kuna vitu vingi ambavyo wanavisema. Na watu wengi wakivikubaliki vile vitu, sawa, wale wazee wana msimamo kuliko hata watumishi wenyewe. Kuna namna ambao wanateteresha kabisa misimamo ya watu. Watu wanajikuta wanafanya nini? Wameamua kwenda nao upande mmoja. Wanaweza sio. Sasa na jinsi ya kukwepa hivi vitu ni ngumu. Maana sasa kuna watu ambao hapa nazungumza na watu ambao wameshafanya nini? Wameshatoa. Usishangae kabisa kwenye hata kwamba kuna babu ambaye yuko kule milimani kule, sio yuko wapi, ngoja tukamwige aje afanye nini? Aje apokee. Sasa kwenye hivyo vitu kuna jambo ambalo nimekuuliza hivi, anayepokea mahari ni nani? Na baadhi ya mahari inapelekwa wapi? Sasa wengi wenu ambao mmeshaolewa na kuoa mtagundua kwamba zilipelekwa wapi. Lazima mtakuwa mnajua tu. Na kuna baadhi ya makabila ambao lazima udai pombe, lazima iwe kinywaji, lazima iwe kinywaji cha aina fulani, ni pombe na vitu vingine. Na jambo lingine, kuna sadaka ambavyo ni za vinywaji ambavyo hukubalika na miungu ya familia au watu fulani. Sadaka ambazo ni za miungu. Sasa ukipewa mwanamke au mwanaume kupitia mfumo huu, mambo yanayokuja kutokea kwenye ndoa saa nyingine ni mambo ya ajabu sana. Na saa nyingine unakuta imani yako ndio inaimarika, sasa unazidi kujua yale aliyofanya ni makosa. Kitu cha kwanza, ile miungu inapigana nayo kwa sababu ilipokea sadaka. Maana sema mahali hazina yako ilipo ndipo na moyo wako ulipo, si ndio? Kuna namna ile miungu inakuwa imekamata mioyo yenu. Ikishaona kwamba kuna namna ambayo mnaidisturb, inaamua kwamba cha msingi tuvunjie ndoa, kwa sababu tunacho chanzo chake ambacho kimeshikiliwa kwenye madhabahu.
Na ndio maana wengine ukiona kwamba ndoa zinasoma, ngoja tutamtafute babu fulani, tutamtafuta yule mzee, atakuja ataongea na nyinyi. Akifika pale atakachofanya kitu ambacho atafanya, lazima atawapeleka kwenye mambo ya mila, na lazima kuna namna ambayo atawapeleka kwenye madhabahu ya kwake, kwa sababu madhabahu ya kwake ndio iliyofunga na ndio iliyopokea ile sadaka. Kwa anavyoenda pale, kuna maneno ambayo anataka kutamka ili afanye nini? Afanye kupatanisha. Kwa wale ambao wameshaenda kwenye mambo ya mila, wakichinjaga zile ng'ombe zao au mbuzi zao namna hii, wakianza kusoma ile matumbo, wanasema hawa bwana wanaonekana hawaelewani, shida ni fulani, shida ni hiki, shida ni hiki, huyu kazidisha sana maombi, sijui na vitu gani. Hebu wapeni, hebu jitahidi kutulia kidogo. Kwa nini haya matumbo ya kisomo yanasema tabia za watu? Yalishapokea mioyo yao. Kwa kama yalipokea hiyo mioyo, yana uelewa wa kitu kinachoendelea. Na kuna nyingine zinatikiswa si kwa sababu ya kitu kingine, bali zinatikiswa ili waweze kurudi kwenye mfumo wa kimila, waendelee kutegemea kila wakati. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna watu ambao wanacheza, hakuna mchawi, bali ni uchawi wa familia tu. Hizo mbili tu zilizo, iliyooa na iliyooana, na kwa sababu zimeshaunganishwa, zinashambulia kisawasawa, kwamba mpaka warudi kwenye mambo ya nini? Kwenye mambo ya mila na kwenye mambo ya imani za aina fulani, ambazo saa nyingine niseme kwa sehemu kubwa ni sehemu ya imani potofu. Nasisitiza tena, bado kwenye hilo eneo, cha kufanya ni toba kwa ajili ya kujiachanisha na hiyo miungu. Kwa unaweza ukasema najitenga na hiyo miungu, ukasahau mahari miaka na miaka, kwamba ulitoa kwa njia gani au ulipokelewa kwa mahari ya namna gani. Amen. Na jambo lingine, na kuna baadhi ya makabila mahari hupokelewa na wazee wa mila na hupelekwa sadaka kwenye madhabahu ya miungu. Kwa familia inakuwa moja kwa moja imeunganishwa na miungu ya kifamilia au miungu mingine. Na saa nyingine miungu mingi inaamini katika mfumo wa wake wengi. Miungu mingi sana. Ninafahamu makabila mengi ambayo ukimpelekea mama mkwe tatizo kwamba nimemwona mume wangu ana fulani, sasa mwache, ni mwanaume tu, hata baba yako